Asante sana. Maridadi. Pozo kibisha. Ala, hapa basi na ikiwa ni moja kwa moja hadi kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema. Na zaidi ukipenda hapa basi kwenye ruti za introduction. Ala, hii inasemekana kwamba hapa basi vikosi vya kimagaidi vimezidi. Ala, na hii ama hili ni jambo ambalo linalazimisha United States of America kuweza kuingilia na kuwa kwa mstari wa kwanza kabisa kukabidhiana na magaidi. Ala, materoristo mechapa United States of America, materoristo mechapa Uganda, materoristo mechapa hapa basi bila shaka pale Ufaransa. Materorist wamechapa hapa basi bila shaka pale Westgate hapa basi bila shaka pale Nairobi Kenya. Materorist wamechapa sehemu tofauti tofauti hapa basi bila shaka pale za Mombasa Kenya na sehemu zingine hapa basi Oremwenguni. Kitu na ambacho kinafanya hapa basi super power ama ukipenda United States of America iweze kuingilia na kutafuta basi materorist pale popote walipo. Kuna vikosi ama kwa materorist kuna vikosi ni muungano moja lakini uko na vikosi tofauti tofauti ukiongozwa hapa basi bila shaka pale na Al-Qaeda. Kikosi hatari wakifuatiliwa hapa basi bila shaka pale na hapa basi bila shaka pale Al-Shabaab. Londoner has fallen, title la horror cinema. Lakini moja kati ya watu ambao hapa basi most wanted kwa list ya watu 10 wenye wanatakikana zaidi ni jamaa kwa jina la Amal Bakawi. Amal Bakawi anahusika kwa njia moja ama nyingine kwa kila terrorist act yenye inatendeka hapa duniani. Ala, ai Amal Bakawi mwanzo unapata hapa basi yeye ndiye anauzia materrorist wote hapa basi masilaha. Kwa hivyo Amal Bakawi is the one of the 10 most wanted terrorist in the world. Ana, wow, wamezidi materorist, wamezidi manzi, wamezidi materorist. Ala, manzi unasikia hapa basi wameshikana sehemu tofauti tofauti na bado ni kwenye ruti za introduction. Kifika Nigeria utapata hapa basi arashaka pale Boko Haram wako pamoja basi bila shaka pale na materorist kama vile Al-Shabaab. Amal Bakawi ndiye huyo. Huyu mdee sasa. Na hawa ni vijana wake Amal Bakawi. Alikuwa gana undercover agent ambaye alikuwa gana hapa basi bila shaka pale kwenye kikosi cha Wajerumani. Yule undercover amejulikana. Kwa hivyo alikuja kufahamishwa. Nataka mtazamaji usikize vizuri zaidi. Huyu ndiye Amal Bakawi. Na Amal Bakawi ako na ma secret agents wake. Watu wake ambao wanafanya kazi wakuwa materrorist. Lakini maandakava wake huyu Amal Bakawi. Mwanzo Amal Bakawi is one of the most wanted terrorist bado ni kwenye ruti za introduction. Kwa hivyo alikuja kufahamishwa yule informer wake, secret agent wake ama ukipenda informer, mtu mwenye alikuwa hapa basi anamletea information, ameuawa na Germany agencies. He's been eliminated. Ameuawa. Na kwa hivyo lazima tuweze hapa basi bila shaka pale kuendelea shughuli zetu. Lakini akadai ni siku ya harusi ya binti yake. Kwa hivyo akaambia vijana wake kwa sasa wana relax. Wanaenda kusherehekea hapa basi harusi ya mtoto wake. Amal Bakawi ako na watoto vijana wengi zaidi. Mbali na hivyo ako na msichana, daughter. Sasa hii siku ni siku ya kufunga doa kwa dota yake. Mtoto wake wa kike anafunga doa. Na ndio unaona hapa basi watu wanacheza mziki sara kama hiyo. Ikuwa na maana hapa basi bila shaka pale kuna hiyo sherehe. Ala, mziki inachezwa sara kama hiyo. Kumbe na United States Secret Agencies walikuwa wametuma undercover, na yule undercover akakuja na akamuona hapa basi bila shaka pale Amal Bakawi, one of the 10 most wanted people. Bakawi on the site. Wanajeshi wakafahamishwa. Na informer huyu sasa ni mwana polisi akachomoka. Ni agent wa serikali huyo sasa. Alikuwa amejifanya kwa ile sherehe. Kwa hivyo report zikafika hapa basi United States of America kuwa Amal Bakawi ameonekana. Na kwa hivyo mtu kama huyu hakuna haja ukishindwa kutuma wanajeshi na nini. Unatuma hapa basi silaha inajulikana kama vile drone. Drone ni silaha inakujaga ikuwa peke yake pale ambapo imetumwa. Ala, alright. Air Force Base hapa ni upande wa Nevada. Na kwa hivyo kulitumwa drone ni kombora inakujaga ikuwa peke yake, haitaji kubebwa kama misar. Hapana. Kumbe Amal Bakawi akawa ameondoka na akawacha sherehe ya harusi ikiendelea.
akaondoka stara kama hiyo. Wale watu wote walikuwa gara zenye wizi wenye haku wameondoka tayari. Naona kuna Karoli kamepita kumaanisha basi vijana wake kadha wa kadha wamechomoka. Wa, lakini mtoto wake na bwana harusi yake na watu wengi zaidi wakauawa. Hebu tupate 2 years later. Wa, nia yao ilikuwa ni kumuua Bakawi. Na hata United States of America inathani ilimuua. United States of America inadhani ilimuua Bakawi. United States of America inadhani ilimuua Bakawi. But hawakufaulu, hawakuweza kumuua Bakawi. Abana, hawakufaulu kumuua hapa basi bila shaka pale Bakawi. But wao wanadhani wanamuua. Sasa huyu na yeye ni president Keroma, samahani. Huyu ni president of United States of America. Nona? Anafanya mazoezi. Huyu mwenye amewachwa nyuma sasa ni rais wa jamhuri ya umoja wa Amerika, yani rais wa United States of America. Ndiye huyu shasha. Alikuwa anafanya mazoezi kupunguza mafuta kwa tumbo. Ilikuwa ni vizuri unafanya mazoezi, unawacha kukaa wewe ni mwanaume na unakaa kama uko pregnant. Ni kweli, ni vizuri kuwa mwanaume unafanya mazoezi, unawacha kukaa kama pregnant woman while you are a man. Ha, huyo na yeye ni jamaa aliyestarin kwenye horror cinema. Jina lake basi ni Mike Bannings. Mike Bannings is a personal bodyguard kutoka kwa kikosi cha Secret Service Agent. Mike Bannings ndiye huyu. Na huyu na yeye ni bibi yake kwa jina na Lea. No, Mike Bannings, mtazamaji nataka ushike vizuri zaidi. Mike Bannings ni personal bodyguard wa President wa United States of America. Na ameandikwa na kikosi cha Secret Service Agency of United States of America. Huyu jamaa wetu Mike Bannings. Na huyu naye ni bibi yake. Na bibi ni mjamzito. Ujamzito ni kumaanisha wakati ambapo mama ako na tubu kubwa. Baada ya photosynthesis anakuwa ako mjamzito. Yani najaribu kuelezea pregnancy. Pregnancy is the process where human being is photosynthesized. You become pregnant. Nona? You are pregnant through homunculus of fertilization, whereby it could have been a photosynthesis if it was a tree. Sasa kitu kama hiyo, yani bibi yake ni mjamzito. Sasa akaangalia akaona hili arisign kazi Mike Bannings. Juu anahitaji kukaa na bibi yake, na bibi yake amebakisha siku chache sana aweze kujifungua mtoto. Kwa hivyo yeye aliamua atawacha kazi. Kwa hivyo aliamua kuandika resignation letter. Yani kuandika barua ya kuomba awaruhusu apumzike, na sio pumzika awache kazi kisha, na maana yeye anataka kukaa na bibi yake, aone mtoto wake akizaliwa, na aweze kukaa maisha stara kama hiyo. Kwa hivyo aliweza kuandika resignation letter. Anataka kuresign. Tuchomoke kwake Mike Bannings, huyo ndiye jamaa restaurant kwenye